Masai kutoka kaunti ya Kajiado wameanza mradi kabambe wa ufugaji kuku katika juhudi za kuleta shughuli nyingi tu za kiuchumi ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikihusu ufugaji wa ng'ombe. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kajiado. Kikundi cha wanawake 17 kutoka kaunti ya Kajiado kimejiunga na programu ya ufugaji wa kuku kwa hisani ya shirika lisilo la kiserikali kabla ya kunufaika na msaada wa vifaa vya kuangua vifaranga. Ni mradi mzuri ambayo inaweza shikilia wamama na inaweza wasaidia hata wakama wataendelea kufuga ng'ombe. Mradi wa kuku inainua jamii sana. Kwa hivyo nimejifunza hapa ni juu ya hatchery ambayo unaweza kuwa na una hatch mayai na solar na pia na stima. Kwa wale hawana stima unatumia solar. Kwa hivyo nashukuru NGO wale ambao wameshikana na leaders wa hii eneo ya kuweza kuletea wamama the new technology ya kuweza kuempower kwa wapate income generating income project kama hii ya kuku. Kikundi hicho kimeweka vifaa hivyo vinavyotumia miale ya jua ili kuwezesha wanawake wa eneo hilo kuangua vifaranga, huku akiendeleza mafunzo ya wanawake juu ya ufugaji wa kuku kwa madhumuni ya nyumbani na kibiashara. Napenda kushukuru hii kikundi ya LRC ambayo ni NGO ndio wamesema wacha wakuja wafunze wa mama. Nimewaletea kama mheshimiwa wafunzwe wajue vile kutoa kuku kupitia kwa solar. Kuna hiyo incubator solar yenye wamefunzwa vile wataangua vifaranga na wakue polepole na wafanye kama biashara yao na hata wasomeshe watoto wao na wajiinue kama kikundi ya nadupu yololo itikoshi. Wanawake hao wanapongeza hatua hiyo wakisema ni msaada mkubwa kwao kutokana na athari mbaya za ukame ambazo zimesababisha vifo vingi vya ng'ombe. Wanawake hao wamesema kuwa wako tayari kukumbatia mabadiliko kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya mapato. Tumefurahi siku ya leo, tumefunzwa juu ya kufuga kuku na tumekubali kufuga kwa sababu ukame imekuja ikamaliza ng'ombe. Ikamaliza ng'ombe. Kwa hivyo sasa tumekubali kufuga hiyo kuku, tumeonyesha wale wako na stima tunaweza kutumia na wale tuko na solar tunaweza kutumia. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Mitaruan, Look Up TV. Urukua lalo ormasai. Na mtu.